Ay. Kama hii ndo walikunywa ni damu ya Yesu kweli. Location inasoma Jamhuri Grounds, presenter ni Maridadi Gaga Dave. Nimekuambia kwamba nakujuza kila hema limebeba mazuri. Sasa tunaenda hema kwa hema tupate kujua kama mazuri ni gani. Bwana, tumefika katika ile hema ambalo limebeba sharubati, limebeba juisi, limebeba vileo na pia vile vile limebeba warembo. Lakini hayo kando, acha tuongee na huyu mwanangu hapa, tujuze jina lake, anaitwa nani? Tukisonga mbele, unaitwa nani brother? Naitwa Elvis. Elvo, Elvis. Naona umevaa wine tails cocktails yani. The only brand bana, the only. Swafi kabisa. Naona katika mahema yote, ili hema lenu ndo hema la kipekee. Limebeba chakula, limebeba lika. Lika ni chakula, ndo maana kinalika. Bwana, mambo inakwendaje? Hebu tuelezee hapa, mazuri ni kama gani? So hapa leo tunauza cocktails, tunauza shots, tunauza juices, lika na mocktails, non-alcoholic. So whatever anyone needs, they are covered. Oh, kwa hivyo kuna tofauti ya cocktails na mocktails. Hebu tuelezee tofauti. So cocktails iko na pombe, mocktails ni bila pombe. Wewe ambao ulidhani kuwa mocktail ni ya kumoku watu, si hivyo. Mocktail ni kwamba haina pombe ndani yake, lakini cocktail iko na pombe ndani yake. Bwana, tusonge mbele. Katika vinywaji vyote hivi, unapendelea kinywaji gani wewe personally? Me personally ni cocktails. Cocktails. Cocktails any day. Cocktail ya nini na nini? Cocktail yenye inaitwa passion mojito. Hiyo ndo safi. Bwana, tukisonga mbele, unaweza kutujuza katika masuala mazima ya kamnyweso na vinywaji, labda unaambia nini wale watu ambao hawataki kupiga mapombe au kupiga kamnyweso? Waambie si kila mtu anaenda kanisa, so siku yako ikifika kunywa huku cocktails. kunywa wine tails. Sisi hatuangushangi mtu na tuko na non-alcoholic and alcoholic. Safi kabisa. Kabla tuchomoke, tuzuke zetu pale, wapatie social media handle zako, alafu pia na za kampuni, maanake kampuni ni Wine Tails Cocktails. Waambie kit. So handle yetu Instagram ni Wine Tails Brand, and our address iko Tukongong Road. Again, Wine Tails Brand, Ngong Road. Shukran kabisa. Umesikia kutoka kwa brother Elvo hapo, Elvis. Amesema kwamba ni fanya vile utafanya, lakini ujue kwamba si kila mtu ameokoka. Ukijisikia kupiga kamnyweso, unafika hapo kwenye Wine Tails and Cocktails. Unajichukulia cocktail ama unajichukulia mocktail, na inakuwa ni fresh kabisa. Usimeze mate kando. Fika hapa, jichukulie kamnyweso. Presenter ni Maridadi Gaga Dave. Hii ni Radio RFM, your home of African music. Au sio? Shukran kabisa. Hata mimi napiga kamnyweso. Kama hii ndo walikunywa ni damu ya Yesu kweli.